Hujambo mtazamaji na karibu katika YouTube channel yangu Brian Whitkins. Na tunashughulikia mada leo katika fasihi karatasi ya tatu ya kutainiwa kwa wanafunzi wale wa kidato cha 4 au shule ya upili kwa jumla. Karatasi ya tatu au fasihi huwa na sehemu tofauti tofauti. Kuna sehemu ya riwaya, kuna hadithi fupi, kuna tamthilia, kuna fasihi simulizi, kisha kuna ushairi. Kwa hivyo leo hii najikita katika ushairi na atuangalie ushairi kwa ujumla. Vile vile najikita katika shairi ambalo ni shairi la Arudhi. Na tena vile vile katika shairi hili la Arudhi ninaangazia kipengele ambacho tunakiita bahari au mikondo ya mashairi. Kwa hivyo ni vyema kwamba ujue kwamba katika mashairi ambayo ni ya Arudhi au yale mashairi ambayo yanafuata sheria na kanuni za kutunga mashairi, kando na aina za mashairi, tuna mikondo tofauti tofauti au ile tunaita bahari za mashairi kama haya. Na leo hii nataka tuzamie kwa undani, tuone bayana ni nini haswa tunafaa kuangazia wakati tunaangalia bahari za mashairi. Labda ni mtajie mtazamaji wewe na mwanafunzi, haswa wale wanafunzi ambao wanapania kufanya mtihani wa kitaifa mwaka huu, wale wanafunzi ambao wako katika kidato cha 4 na vile vile kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, hamjasazwa, hamjaachwa nyuma. Lakini na taja kidato cha 4 haswa sana kwa sababu kuna wanafunzi wengi ambao wana kasumba mbaya au kasumba potovu kuhusu katasi ya tatu, haswa mambo ya mashairi. Kuna wanafunzi ambao hawapendi mashairi kwa mfano, na shida ni moja, waweza kuwa unachagua kutopenda mashairi. Lakini jiulize swali hili, iwapo shairi litakuja kama swala lazima, utafanyaje? Kwa sababu kuna uwezekano wa shairi pia vile vile kikawa swala lazima, kwa sababu bado ni sehemu ile ya fasihi ya Kiswahili au katasi ya tatu ile. Na tunajua sisi wote kwamba kuna swali ambalo huwa ni swali la kwanza, na swali hili huwa ni swali lazima. Kwa hivyo na swali ile zatoka sehemu yote ile. Kwa mfano mwaka jana kumekuwa na tamthilia ya Kigogo, mwaka ambao ulitangulia kulikuwa na hadithi fupi, swali pale. Mwaka ule mwingine ambao ulitangulia kulikuwa na Chozi la Heri, riwaya ile, kama swali lazima. Kwa hivyo tukiangalia, fasihi simulizi haijatainiwa, ushairi vile vile haijatainiwa. Kwa hivyo ni vyema mwanafunzi uanze kuzoea kupenda sehemu zote hizi za Kiswahili. Penda sehemu ya fasihi, katasi ya pili ile na katasi ya kwanza vile vile. Lakini katika katasi ya tatu, hivi vipengele vyote, sehemu ya riwaya, sehemu ya hadithi fupi, sehemu ya tamthilia, sehemu ya fasihi simulizi, sehemu ya ushairi vile vile, vipende sehemu hivi vyote. Na ukisha vipenda hivi sehemu ama hivi jisehemu, itakuwa ni rahisi sana kwako wewe mwanafunzi kukalia mtihani wote ule au kufanya katasi ya tatu kwa ufasaha ambao unastahili. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, tuzamie katika mada yetu ambayo tunazungumzia leo. Na mada yetu nimesema ni mikondo ya mashairi, na mikondo ya mashairi hujipata katika mashairi ya Arudhi peke yake, kwa sababu hatuna mikondo katika mashairi ambayo si ya Arudhi. Kwa hivyo mashairi ya Arudhi huwa na mikondo tofauti tofauti, na mikondo ambayo hubainisha mashairi haya ndiyo tunaita bahari za shairi. Kwa hivyo bahari za shairi ni kama zipi? Kwanza ningependa kumwambia mwanafunzi kwamba wakati tunaangalia bahari za mashairi, tunaangalia njia za kuainisha au njia za kuainisha bahari hizi tofauti tofauti za mashairi. Kuna idadi ya mishororo katika kila ubeti, kuna idadi ya vipande katika kila mshororo, kuna kibwagizo kile tunaangalia, kuna maneno katika shairi. Kwa mfano, kuna shairi ambalo neno moja hutumika kuanza kila mshororo katika kila ubeti, kwa mfano tutaipatia jina shairi hilo kwa mfano. Na vile vile kuna ruwaza ile tunaita ruwaza mseto, kwamba tunaangalia masuala ya kijumla katika bahari tofauti tofauti za mashairi, kwamba shairi hili tukilieka tuangalia arudhi zote zile ambazo zinajipata hapo, zinajikita pale, vigezo vyote vile vya kuainisha shairi, shairi hili litajitokeza vipi katika muktadha huo, tutakuwa tunaangalia ruwaza
ya kijumla, ile tunasema ruwaza mseto. Nazungumzia ruwaza tofauti tofauti kwa sababu gani? Wanaweza kuambia kwa kuzingatia vigezo vifuatavyo au kwa kuzingatia ruwaza zifuatazo, eka au bainisha bahari tofauti tofauti za shairi hili. Wakuambia ruwaza ya mishororo, ruwaza ya vina, ruwaza ya vipande kwa mfano. Hautatoka nje ukatafuta bahari nyingine. Lazima ujikite katika ruwaza hizo ambazo umepewa. Ndio maana unaona mwanafunzi na mtazamaji anashughulikia au anajikita sana katika ili swala la ruwaza tofauti tofauti, ili kuainisha mikondo au bahari hizi tofauti tofauti za mashairi. Kwa hivyo nitaanza kwa ruwaza ya mishororo. Katika mishororo kuna bahari zipi utapata? Jambo la kwanza ujue kwamba mashairi ambayo yameainishwa kwa kuzingatia idadi sawa ya mishororo katika kila ubeti hupewa aina fulani ya shairi. Shairi lenye mshororo mmoja kwa mfano ni tathmina. Shairi lenye mishororo miwili katika kila ubeti ni tathnia. Shairi lenye mishororo mitatu katika kila ubeti ni tathlitha. Shairi lenye mishororo minne katika kila ubeti ni tarbia. Kisha shairi lenye mishororo mitano katika kila ubeti tahmisa, kuna tasdisa na kadhalika. Sasa hizo ambazo nimetaja ni aina za mashairi ya arudhi kwa kuzingatia kigezo cha idadi ya mishororo katika kila ubeti. Lakini ujue kwamba vile vile aina hizi za mashairi zaweza kuwa mikondo tofauti tofauti ya mashairi kwa kuangalia ruwaza ya mishororo. Ndio maana tukasema kwamba ukiulizwa uzingatie ruwaza ya mishororo katika kila ubeti ili kuiweka shairi katika mkondo wake au bahari yake. Useme tu kwamba iwapo shairi la mishororo mmoja ipatie tathmina, mishororo miwili ipatie tathnia, mishororo mitatu ipatie tathlitha, mishororo minne ipatie tarbia na mishororo mitano ipatie tahmisa. Lakini vile vile kuna kibwagizo au shairi ambalo limekosa kibwagizo huwa na kituo, ule mshororo wa mwisho. Mshororo wa mwisho wa shairi ukiwa mfupi, kwamba shairi la pande viwili kwa mfano, lakini mshororo wa mwisho ni mfupi, halina pande viwili na kipande kimoja, shairi hili litaitwa msuko. Kwa hivyo msuko ni shairi ambalo mshororo wa mwisho ni mfupi kuliko mishororo mingine. Kuna shairi vile vile ambalo na hii ni kwa kuangazia ruwaza ya vipande. Kipande kimoja ni kifupi, kipande kingine ni kirefu. Utajuaje kipande ni kifupi? Tunaangalia idadi ya mizani katika kila mshororo na kipande. Iwapo shairi la pande viwili na kipande cha kwanza mizani ni 6, kisha kipande cha pili mizani ni 8, basi utapata kwamba kuna utofauti fulani katika mizani na vipande vya shairi la hilo. Kwa hivyo shairi ambalo kipande kimoja ni kifupi kuliko kipande kingine huitwa ni kikai kile. Shairi ile inaitwa kikai, kwamba mshororo kipande kimoja ni kifupi kuliko kipande kingine. Na kuna shairi vile vile ambalo neno moja hutumika kuanza kila mshororo katika kila ubeti. Shairi hili huitwa kikwamba. Kwa hivyo kikwamba ni shairi ambalo neno moja hutumika kuanza kila mshororo katika kila ubeti. Na si lazima iwe katika kila ubeti na kila mshororo. Kuna aina tofauti tofauti ama mikondo tofauti tofauti ambayo aina hii ya shairi huchukua. Kuna shairi ambalo utapata mshororo wa kwanza katika kila ubeti imeanzishwa na neno moja. Iwapo shairi hilo lipo au kuna aina fulani au kuna shairi ambalo linachukua mkondo huo, basi tutasema shairi hilo vile vile ni kikwamba. Kwa hivyo kikwamba tunaangalia aidha mshororo mmoja katika kila ubeti neno moja limetumika kuanzisha, au kila mshororo katika kila ubeti unatumia neno moja kuanza kila mshororo, au vile vile kuna mishororo, baadhi ya mishororo katika baadhi ya beti zinaanza kwa neno moja. Shairi hilo litaitwa ni nini? Kikwamba. Kisha kuna shairi ambalo linaitwa mkufu, unyoka au pindu. Na pindu imetokana na neno kupinda. Mkufu, wachana kidani, mkufu ni ile mnaita chain kwa Kiingereza, mnaweka kwenye shingo sana sana, ni sehemu ya mapambo. Ukiwa umechukua mkufu kuweka kwenye mkono ama sehemu fulani, hata katika meza kwa mfano, utaona inajikunja, inachukua njia fulani kama nyoka hivi, inapinda. Ndio maana shairi hili huwa linaitwa pindu, mkufu au nyoka. Sasa wanafunzi usichanganyike. Shairi ambalo tunaita pindu
mkufu au nyoka ni shairi ambalo maneno au neno la mshororo wa mwisho katika ubeti unaotangulia hutumia kuanza mshororo wa kwanza ubeti unaofuata. Kwamba shairi likiwa lina mshororo wa mwisho maneno fulani yametumika kama kwa mfano baba. Kisha ubeti ambao unafuata yale maneno baba yanaanza mshororo wa kwanza katika huu ubeti ambao umefuatia ubeti uliotangulia. Basi shairi hilo litaitwa mkufu, unyoka au pindu. Kisha kuna ruwaza ya idadi ya vipande. Shairi ambalo na vipande viwili, kutuanza na kipande cha kwanza, kipande kimoja. Shairi lenye kipande kimoja huitwa utanzu. Shairi ambalo na vipande viwili, nakumbuka kwamba idadi ya vipande ni katika kila mshororo, si beti. Shairi ambalo na vipande viwili katika kila mshororo huitwa mathnawi. Shairi ambalo na vipande vitatu katika kila mshororo huitwa ukawafi. Na shairi lenye vipande vinne katika kila mshororo huitwa mavue. Kwa hivyo bahari kulingana na idadi ya vipande katika kila mshororo kuna utanzu, kuna mathnawi, kisha kuna ukawafi, kisha kuna mavue. Kisha tunaangalia mtiriko wa vina. Kuna vina vya ndani, vina vya kati na vina vya nje. Iwapo shairi lina vipande vingapi? Vitatu. Lakini nazungumzia vina vya ndani kwa mfano na vina vya nje ni vipande viwili kwa mfano. Shairi ambalo lina vipande viwili huwa na vina vya ndani na vina vya nje. Shairi lenye vipande vitatu huwa na vina vya ndani, vina vya kati na vina vya nje. Sasa kuna mashairi ambayo vina vya ndani hutirika na vina vya nje vile vile hutirika. Shairi ambalo vina vya vipande vyote vile vinatirika huitwa mtiririko kutokana na neno kutiririka. Shairi ambalo kipande kimoja kinatirika ilhali kipande kingine hakitiriki, shairi hili huitwa ukara. Kwa hivyo ukara, kipande kimoja kinatirika, inaweza kuwa kipande cha ndani au kipande cha nje. Kisha ukaraguni ni shairi ambalo vina vya kila kipande havitiriki. Ukiangalia kipande cha kwanza hamna mtiririko, kipande cha pili hamna mtiririko katika vina vile. Basi shairi hili litaitwa ukaraguni. Kwa hivyo kuna ukaraguni, kuna ukara na kuna mtiririko. Kisha kuna bahari ya mseto. Kwamba shairi lolote lile ambalo lina bahari zaidi ya moja huitwa sakarani. Na mtazamaji, kitu cha ajabu ni kwamba hakuna siku hata moja utapata shairi ambalo lina bahari moja. Tena maswali yale ya mashairi ya bahari huwa yana maneno sana. Unaweza ambiwa shairi hili lina bahari zaidi ya moja, taja na ueleze. Kwa hivyo tayari ushaambiwa kwamba shairi hili lina bahari zaidi ya moja. Na shairi ambalo lina bahari zaidi ya moja huitwa sakarani. Kwa hivyo leo hii nataka kusema kwamba kuna tofauti kidogo kati ya aina za mashairi na vile vile bahari za mashairi au mikondo ya mashairi. Na ujue kwamba ukiulizwa bahari ya shairi, unataja bahari kisha unaeleza. Iwapo bahari hii, iwapo shairi hili kunradhi lina bahari la mathnawi, andika mathnawi, eka kistari kifupi, kisha useme shairi hili lina vipande viwili katika kila mshororo. Na nimerudia idadi ya vipande ni katika kila mshororo wala si ubeti. Iwapo ule mshororo wa mwisho, na nataka uwe makini, si kila mshororo wa mwisho ni kibwagizo. Kibwagizo ni mshororo wa mwisho ambao umerudiwa. Wazapata mshororo wa mwisho haujarudiwa. Ndio maana nasema kwamba iwapo shairi ambalo umepewa mshororo wa mwisho ni mfupi kuliko mshororo mingine, basi shairi hili litaitwa msuko. Kwa hivyo utaandika tu msuko na unasema kwamba mshororo wa mwisho ni mfupi katika kila ubeti. Iwapo shairi lako ni la ukaraguni kwa mfano, vina vya ndani na vya nje havitiriki, utaandika ukaraguni, kisha utuambie kwamba vina vya ndani na vina vya nje havitiriki katika kila ubeti. Kwa hivyo nadhani nitakomea hapo kwa leo. Tumeangalia bahari za mashairi na ni katika ushairi haswa katasi ya tatu ya Kiswahili ambayo ni fasihi ya Kiswahili. Kipindi kijacho nitaangalia muundo wa shairi na sifa za mashairi. Muundo wa shairi na sifa za mashairi. Kuna tofauti kidogo kati ya muundo wa shairi, kwa sababu katika muundo wa shairi hawa hatutaji istilahi zile za kishairi. Kwa hivyo kipindi kijacho nitakuwa nazungumzia muundo wa shairi, na vile vile muundo wa shairi vile vile huitwa umbo la shairi, au wazasema kwamba sifa za shairi huipatia muundo,
uipatia umbo lile shairi. Nadhani kutoka kwangu na kutakia kila laheri, kwa heri kwa sasa, na tuvizidi kuenzi Kiswahili na tutazame vipindi ambavyo ninavieka hapa katika channel hii ya YouTube, channel ya Mwalimu Brian Witkins, na tunazungumzia haswa masuala ya Kiswahili na kutukuza Kiswahili. Kutoka kwangu sina la ziada. Shukran kwa kutazama.